kuna wanaume wenzangu ambao mnapitia shida kama hii, lakini nataka uelewe ya kwamba it is by our ignorance that is why we are suffering, and to come out of this we need to learn, and we need to talk openly and share ideas to our fellow people. Maybe tuko na wale ambao wako na different ideas ambayo inatakusaidia. Usinyamaze tu, share. When you share, you can be healed. But if you don't share, you can die silent. A man who digs a well never queues to drink the water. Yeah, is it is true, kwa sababu nitaiongelea katika Kiswahili maybe mtu ambaye anatutazama ama yule ambaye anatusikiza ataelewa umuhimu na umaana ambayo ya kwamba yule mtu aliyechimba kisima aweze akatunga laini ili achote maji. Wala ambao wamechota maji, hata hao ndio wanasema ya kwamba wachana na mwenyewe afanye nini, achote kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ni shimo ni lake. Yeye alikaramika tangia mwanzo. Yeye ndiye anajua how the heart the ground was. Na kwa kusema ukweli, hiyo msemo inatuweka katika kiwango fulani kama wanaume. Tunahitaji tuangalie, kwa sababu tunapochukua hiyo mfano na tulete katika maongezi yetu, tunaona ya kwamba wakati unachukua mama ambaye ako na watoto, nataka uelewe ya kwamba kuna yule mwenye kisima mwenyewe. Na huwa anakuja anachota bila wewe kujua. Anaweza kuchota hata ukiwa na hauna lolote ambalo anaweza kusema, kwa sababu huyo ndio mwenye kisima. Yeye ndiye alibreak the ground, akajua the time alichukua, the sweat alichukua to break that ground. In my personal view, nimekuja kukundua ya kwamba hakuna mwanamke yote always suffer. They are pretenders. Now looking to the camera, man, what do you advise? What do you advise fellow men? Kuna wanya wako kwa situation size. Yes. Alright. Hello everyone. Welcome all to our YouTube channel today. I'm very very glad to have my friend here wa miaka na mikaka. Karibu sana. Asante sana. Yes. Welcome back to Kenya, sir. Thank you, thank you. Yeah, it is true. Lakini shughuli za hapa na pale. Zinabidi sana. So, dear viewers, welcome so much to our YouTube channel. I'm Shadrack Kakai. And this YouTube channel, we always talk about family because this is the foundation of everything. When we have a broken family, we always have a broken future of the nation. As we speak today, we can't blame anything that is happening in our country today or even in our society, because every problem that we are incurring today, its root cause is always the family. That is why we are investing so much on family. Just in case you are viewing us for the very, very first time, kindly do us a favor by subscribing to the channel. Also like, hit the notification bell so that whenever we upload our new videos, you will always be the first to be notified. I had to post a clip last time. Weza ulieza kuiona na imeleta shida mingi sana. Yeah, niliona. Wakati mimi ninasema kwamba don't invest in another man's family. Wakati ambapo mwanaume yupo. What is your view on the same? Watu wanasema kwamba I'm so hard on women. As you have heard, my name is Robert. Hata pia mimi ninashukuru kwa hapa kwa hii channel. Karibu sana Robert. Pia ninaunga mkono haya maongezi ambayo nimeyafuatilia. Na ukweli ni kwamba to inherit somebody's son, surely I can say it is dangerous. And it's dangerous indeed.
because we'll never share the wealth or inheritance of that son. And you have no position maybe to do anything with him because the owner is still alive. You cannot give any direction. You cannot give any guidance. And you cannot bless that son because it don't belong to you. Watu wanasema kwamba I'm so hard-hearted on families which are going on well. Dr. Shadrack, ukweli unauma, lakini itabidi isemwe of those people who have inherited somebody's son. Na imekuwa vigumu sana kupitia changamoto mingi kwa sababu hakuna chinzi utakavyoweza kumwelekeza. Na hakuna vile unaweza kumwambia kitu chochote kwa sababu anasikia mama yake kuliko wewe. So ni vigumu sana umwelekeze, umwambie twende line hii ama tuchukue mwelekeo huu. Yeye anataka kuchukua mwelekeo kulingana na vile anajua ama kulingana na mwelekeo wa mama yake. So kwangu mimi naona ni kwamba ukweli unauma, lakini itabidi iongelewe kwa sababu wanaume wengi tunapitia kwa changamoto na wengine tunapitia kwa sababu tuko tayari tunajikuta ndani yake. Na kwa sababu ulikuwa umependa mama yake na ukaona ya kwamba wacha akuje pamoja na watoto, lakini inakuwa vigumu sana hata wewe kuelekeza hao watoto kama baba. So mama anachukua nafasi kubwa sana kwa hao watoto kuliko wewe baba ambaye pia umechukua nafasi kuinvest kuhakikisha kwamba huyo mtoto anapewa elimu, unahakikisha kwamba huyo mtoto anakaa mahali pazuri, anapata chakula, lakini anaona wakati anafika kiwango fulani ambaye mama anaona kwamba anaanza kuvuna, anaona ya kwamba lazima huyu mwanaume nimweke kando yeye aendelee kuvuna kuliko huyo baba ambaye pia ameweka mkono yake pale. Kwa wazee, kwa sababu as we speak there are so many, why am I saying so, many of my brothers, my friends, my elder brothers wameweza kueducate paka university level. Wakati wanapofika university level, that is when the marriages break. Yeah, it is true, kwa sababu vile nilikuwa nimekuambia mbeleni ni kwamba sio kupenda kwa wanaume kuwa katika hiyo hali, wengine wanachukuta ndani. Lakini vile unavyojua ni kwamba mwanamke unapo ama mama ama mtu wa kike unapompata muongee na yeye kwa njia moja ama nyingine, huonekana ya kwamba anahitaji na pia ako na mawazo mbili ambayo najua ninahitaji mume na pia nahitaji hao watoto, kusaidia hao watoto nilio nao, kwa sababu in one way or another anaonekana ako desperate, a silent desperate ambaye hataki kuonyesha mwanaume ambayo anakutana naye. Hata wengine huwa wanasema ya kwamba hawana watoto, but the end of the tunnel unakuta ya kwamba katika njia kichini chini anachukua resources from the husband ambaye amekutana naye, anapeleka kule kwingine. So wakati utajua ya kwamba kumbe huyu mama alikuwa na watoto, hao watoto wamesonga katika kiwango kingine, na anaanza kuona ya kwamba basi hata kama hutakuwa na upendo na yeye, bado anaweza kusaidiwa na watoto wake ambayo ameona wamefika katika kiwango fulani. Na pia anakuwa na usawishi mkubwa sana kwa hao watoto ambayo pia alikuja nao, ambayo anaona ya kwamba wewe sio babake halisi. Tukikuja kwa maswala ya authority ya nyumba, kwa sababu in my last video pia niliweza kumention about 2 years ago here in Kenya, kuna watoto wawili wanaume ambao walivamia baba yao wa kambo, wakapiga na wakaua. Na vijinzi ambavyo tunaongea hii leo ni kwamba there are so many men who are rotting in jail for having a good heart, ama for being so foolish, jinsi ambavyo wanasema we don't use our upper heads to think. Tunafikiria kichwa, tunatumia kichwa chetu kidogo kufanya nini? Kufikiria. Kutoka enzi Mungu alivyoumba ulimwengu, biblically mwanaume alimpea upendo. Na vile alivyompea upendo ni kwamba anapoangalia kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke, mwanaume anakuanga na hiyo uzuni, anakuwa na hiyo roho ya kwamba wacha ni kae na yeye, nimsaidie, na pia anakuwa na roho pia
ya kuona ya kwamba hata watoto ambao wako nao pia ninaweza kuwaweka upande wangu na niwaite watoto wangu. Mm-hmm. Lakini sasa nilivyokuambia ya kwamba mwanamke kwa ukweli mimi hasa mimi binafsi nasema ya kwamba mwanamke ni mtu ambaye ako na mawazo ya uchanja sana. Mm-hmm. Kwa sababu kama sio hivyo basi ako na stahili kusimama kidete aseme ya kwamba huyu ni baba yako. Na ikiwa utaenda kinyume na huyu basi haustahili kuwa hapa. Lakini akiwa anasema ya kwamba ama analalia upande wa mtoto ni kumaanisha ya kwamba yeye alikuja what can I say, alikuja kuhifadhi kujihifadhi ama kutafuta. Uh-huh. Unajua tunaweza kusema ya kwamba alikuja, unajua mtu mwenye anakuja kutafuta kitu ambacho ako na lengo nacho, akipata anaondoka. Anaondoka. So anakuja na lengo na target ya kwamba nikisha ingia kwa yule mwanaume na nipate ile ambayo ninataka, then anakuwa na mawazo mbili, either niende ama nimuue nibaki na hiyo kila ambacho ako nacho. Na ndio naona most of the time hata familia ambazo unaona ni mingi wanaume hawako wako single mothers kwa sababu alikuja kwa hiyo mwanaume akiwa na lengo, akasema ya kwamba nikifika hapa na nione huyu ananiletea kikwazo fulani, either ninaweza kuenda kwa sababu tayari nimeshachukua kile ninahitaji, ama huyu mtu nimuondoe nibaki nikimiliki ile kile ambacho alitafuta. Sitaki kutumia jina kwamba mwanaume wa leo ni mjinga. Sitaki kutumia hilo neno kwa sababu jinsi ambavyo umeweza tu kumention kwamba katika Biblia wanaume wameumbwa na ule upendo, that care, right? But the same Bible talks about a woman who has divorced. Yeah? Mm-hmm. Yule mwanamke ambaye ametoka kwa mwanaume. Ingawaje siku hizi sisi hatuwezi sema hata kwamba kuna ndoa kwa sababu mnakutana tu na inakuwa ni kwamba sasa mmeanza maisha yenu. But the Bible talks about a woman who is only allowed to remarry, ambaye ni nani? Ni mjane. Mm-hmm. How comes that siku hizi mambo tu ni obvious kwamba asubuhi ameingia katika ndoa, mchana akikosa breakfast, lunch anaenda kukula kwa wengine? Ni kwamba vile umesema mwanaume sio wajinga vile unavyosema. Mm-hmm. Na Mungu aliumba na uwerefu wao wa kipekee. Mm-hmm. Na naweza kusema ya kwamba baadhi hata yale mawazo ambayo mwanamke ako nayo inatoka kwa mwanaume, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya mwanaume akalala usingizi ndiye akatoa upafu wake. Mm-hmm. Akatengeneza mwanamke. Mm-hmm. So we are the source of a woman. Na sasa vile nimekuambia ni kwamba mwanaume kupitia kwa ile upendo ambayo ako nayo, ambayo Mungu alimuumba nayo, alijikuta katika shida. Na hata unaona wakati Mungu aliumba Adamu akamweka katika shamba la Edeni, akampea majukumu na akamweleza jinsi atakavyofanya, unaona ya kwamba mwanamke aliye muumba akamuita msaidizi wake ndiyo aliletea Adam shida bado. Mm-hmm. Ila ana ambayo Mungu aliachilia, hakuachilia kwa sababu Adam alikuwa muhusika mkuu. Aliachilia kwa sababu mwanamke aliyekuwa muhusika mkuu alimwambia Mungu amesema ama fulani amesema. Na ndio naona nakwambia ya kwamba mwanamke ako na uchanja fulani ambayo anapoingia mahali anatumia hiyo uchanja ili aendelee. Mm-hmm. Ama ajiendeleze. Mm-hmm. Ama apokee ile kitu anahitaji. Ndio naona wakati hata unakutana na yeye. Mm-hmm. Hata kuonyesha ya kwamba mwanzo ama mwisho wa yale ambayo tumeanza haitakuwa nzuri, anakuonyesha ya kwamba yale ambayo tumeanza amefika mwisho sasa. Sasa nitaendelea hivyo mazuri mpaka mwisho. Mm-hmm. Na ndio naona mwanaume ambaye anasema ya kwamba basi kama ni hivyo na hii kupitia kwa hiyo upendo ambao alionao, anasema basi kama umesema hivyo basi karibu. Na ninapomkaribisha ndio sasa anaona ya kwamba basi ameshafika, anaanza sasa kuhakikisha ya kwamba ana leta vitu karibu, akichukua akiweka.
na ndio naona at the end of the tunnel unakuta ya kwamba huyu mwanaume ambaye aliyemkaribisha na upendo anajikuta hayuko tena katika hiyo upendo, hayuko tena na huyo mama tena, hampendi tena, yani hamuonyeshi tena ya kwamba ako responsible na yeye, anaweza kusubmit yale zile vitu ama mahitaji ambayo yule mwanaume alikuwa amemtarajia awe nayo kutokea mwanzo. Bali ana sasa naona basi mimi kila ambacho nilikuwa nahitaji nimeshafanya nini? Nimeshapata. So ukitaka unaweza amua either tuachane ama ufanye unataka kufanya. So ndio ndio utachukuta kwamba tena ametoka hapa ameenda kwingine. Anaenda with the same spirit and then he end up with the same spirit. Mm-hmm. Na tena mwanaume ambaye pia aliye, kwa sababu mwanaume ni vile nilivyokuambia, mm-hmm. ya kwamba Mungu aliyeumba mwanaume alimpea majukumu, mm-hmm. lazima atoke, mm-hmm. na lazima hakikishe ya kwamba kila jambo linafanya nini, linaenda vizuri, mm-hmm. lazima atoke. Na sasa kwa sababu ya kutoka anaona ya kwamba lazima pia awe na mtu ambaye pia ameinvest, yes. kwa sababu ye kazi yake ni kutoka nje analeta invest, mm-hmm. anatoka nje analeta kuinvest. So anahitaji yule mtu ambayo ni mwangalizi. Na katika harakati ya kuwa mwangalizi, ndiye anaona mwanamke anapata nafasi, anaona basi nimepata nafasi ya kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kimeingia hapa ni changu na kitabaki changu, licha huyu mwanamume atakuwa ama hatakuwa, itabaki changu. Aya, kwa wale vijana ambao labda wanataka kuingia kwa mahusiano na they don't know this, Ninaweza kusema ya kwamba wale vijana ambayo mnatarajia ama mwako katika mahusiano, ni vyema muangalie ni nani ambayo mko na mahusiano naye, na muache kuangalia chinzi vile alivyo, bali inahitaji uangalie huyu ni mtu wa aina gani ambayo niko ndani na mahusiano na yeye. Na pia inahitaji pia upate mashauri kutoka kwa mzazi ambaye ni baba, ajue kweli huyu mtu ambayo nimeingia na mahusiano naye, je, anamuona aje, familia yao iko namna gani? Kwa sababu ninakumbuka kule kitambo, wazazi, enzi ya wazazi wetu, na ndio naona hata wazazi wetu waliishi, mama anaishi na baba hadi wakati huu, niliona ya kwamba wakati kijana amefikia umri wa kuoa, alikuwa anaconsult baba. Baba, nataka kufanya jambo fulani. Ama msichana nataka kuolewa, anasema mama, nataka kufanya kitu fulani, na huyu ndio mtu ambaye nataka kufanya kitu fulani, mnamuona mna gani, familia yao iko namna gani? Iko sawa. So mzazi anachukua nafasi, wanaangalia hiyo familia, wanaongea, wana kisiri siri tu, waone mienendo zao ni gani, wanafanya nini. Na wakati wanahakikisha kwamba kila kitu iko sawa, then wanaweza kuruhusu msichana ama kijana aweze kupata bibi pale ama aweze kupata mume pale. Lakini kama mambo sio sawa, huwa anamwambia hapana, huko mahali unataka kwenda hiyo familia haiko sawa, na itahitaji uchukue nafasi nyingine tena. Na watoto huona walikuwa wakisikia, lakini wakati wa watoto wa saa hii ambao pia wanajiita majenzi, wanatumia mitandao, wanatafuta wasichana kwa mitandao, wanatafuta wavulana kwa mitandao, wenyewe wanajitangaza. Na ndio naona katika hiyo hali ya kuwa desperate, anaonekana ako desperate, anataka bibi, ako desperate, anataka bwana. Na hiyo ndio na mtu anakuchukuta katika mahusiano ambayo hajui mwanzo wa hiyo mahusiano na mwisho wa hiyo mahusiano itakuwa nini. Ndio sababu unachukuta ya kwamba ameingia katika mahusiano, amepata mtoto mmoja, unakuta ya kwamba anasema ya kwamba sijui niliangalia wapi ndio nikakuoa, na wewe unaonekana wewe ndio chakuo langu. A man who digs a well never queues to drink the water. Yeah, is it is true, kwa sababu nitaiongelea katika Kiswahili maybe, mm-hmm. mtu ambaye anatutazama, mm-hmm. ama yule ambaye anatusikiza, mm-hmm. ataelewa umuhimu na umaana ambayo ya kwamba yule mtu aliyechimba kisima aweze akatunga laini ili achote maji. Wala ambao wamechota maji, hata hao ndio wanasema ya kwamba wachana na mwenyewe afanye nini,
achote kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ni shimo ni lake. Yeye alikaramika tangia mwanzo. Yeye ndiye anajua how the hard the ground was wakati alikuwa na break kuchimba hiyo kisima. So hivyo ndivyo ilivyo na haiwezi kabadilika. Na kwa kusema ukweli hiyo msemo inatuweka katika kiwango fulani kama wanaume. Tunahitaji tuangalie kwa sababu tunapochukua hiyo mfano na tulete katika maongezi yetu, tunaona ya kwamba wakati unachukua mama ambaye ako na watoto, nataka uelewa ya kwamba kuna yule mwenye kisima mwenyewe. Na huwa anakuja anachota bila wewe kujua. Anaweza kuchota hata ukiwa na hauna lolote ambalo anaweza kusema, kwa sababu huyo ndio mwenye kisima. Yeye ndiye alibreak the ground, akajua the time alichukua, the sweat alichukua to break that ground. So mchimba kisima hatunge laini na kuomba maji. Yeah. Anachota tu. Yeye ako na hiyo ni tunaweza kusema ya kwamba hiyo ni haki yake. Sometimes huwa tunaona ni kama familia inasafa. Jinsi tu ambavyo umeweza kusema kwamba you look at a woman and you think that she's suffering. Na kwa ujinga wako kama mwanaume unasema I can't stand him. In my personal view, nimekuja kukundua ya kwamba hakuna mwanamke yote always suffer. They are pretenders. Hakuna mwanamke yote ambayo anaumia, but they are pretenders. The reason why na nimesema hivyo, I'm opportunist. The reason why ninasema hivyo ni kwamba, so you are saying women don't suffer. Women don't suffer. We are men who suffer because our ignorance. Because of our ignorance. Yes. Now looking to the camera, man. What do you advise fellow men? Kuna wanya wako kwa situation saizi. Unajua ukicheka ni rahisi. Ni sawa, kwa sababu mimi najua kuna wanaume wenzangu ambao mnapitia shida kama hii, lakini nataka uelewe ya kwamba it is by our ignorance that is why we are suffering. And to come out of this, we need to learn. And we need to talk openly and share ideas to our fellow people. Maybe tuko na wale ambao wako na different ideas ambayo inatakusaidia. Usinyamaze tu, share. When you share, you can be healed. But if you don't share, you can die silent. Uki invest kwa familia kama hiyo, and then after everything is done, you are loaded onto a truck. Venye hizi let caterpillars zinatengeneza barabara wa zinafanyika. Ikimaliza kutengeneza, inapandishwa juu ya lori ndio kusudi siharibu hiyo barabara. How do you feel after having invested everything that you had and it's your old age? Wind the hand of the clock to the future. Now you have wasted every resource that you could have invested in yourself. Shadrach, I think as I've said, we suffer because of our ignorance. Mwanaume ni mtu ambayo always prepare for our future. Na sidhani kama saa hii hata uulize mwanaume yote anaweza kuambia ya kwamba mahali ako ama kiwango yenye iko ama hali yenye iko alikusudia. I can say it is by accident. Unakuta huyo mwanaume ako katika hiyo hali. Na sijui nitasema nini, lakini mimi naona ni ngumu sana wanaume tuchitoe katika hiyo hali, kwa sababu unapo kuna mtu ambaye anasema ya kwamba unapong'oa miwa ama unapokata miwa unaanzanga na utamu, unamaliza na machicha, yani unamaliza na haina utamu, sukari imeisha. Na hivyo ndivyo maisha ya mwanaume wakati mwingine nakuwa, kwa sababu wakati unapokea ama wakati unakutana na huyu mama hata akiwa na watoto ama hana watoto, hali inaendanga nzuri sana. Unasema no, wacha niweke investment yangu hapa, kwa sababu wakati ya uzeeni I'll be reaping. Lakini unachukuta ya kwamba wakati inafika ambao unasema ya kwamba now let me reap what I've invested, unachukuta ya kwamba unakuwa sidelined
na huyu mama anaanza kuona ya kwamba hata usahili kuongea na mtoto, hausahili kumpea advice, hausahili kumpigia simu, yeye ndio anastahili kumpigia simu, yeye ndiye anastahili kumwambia kila anahitaji kufanya, yeye ndiye anastahili kumwambia mahali anaenda, yule anapeana pesa, ni hivyo. So wewe ni uko tu pale, unaambia Mungu tu akiniwekea chakula kwa meza ni kule, ni hivyo. Lakini mambo mengine hauwezi. Na kuna siku moja nilikuwa nina ongea na mtu na nikakaa chini nikatafakari sana. Nikasema ya kwamba now I'm suffering kuhakisha ya kwamba hawa watoto ambayo niko nao wanafika kiwango fulani. Na nimekuja kukundua ya kwamba ama nilikuja nikakundua hata wanaume wengine, sijui kama wale ambao wanatutazama wataniunga mkono. Kwa sababu unakuta mzazi hapo na watoto watatu, wanne, watano, wote aliwapeleka shule wakasoma vizuri, wako kwa kazi nzuri, lakini wameshindwa kumanage mtu mmoja. Yeye aliwamanage wote watano wakasoma vizuri, yeye akiwa mmoja. Lakini hao watoto watano wameshindwa kumanage huyu mzazi mmoja peke yake. Unakuta mzazi shati ni chafu, amerarukiwa, anatembea tu na makaratasi kwa mfuko, nafikiri ni pesa, old papers. Lakini hao watoto watano wako na pesa kwa wallet zao. Wameshindwa kumanage ama kutunza huyo mzazi mmoja. Na ndio naona nataka kuambia Bwana Shatrack ya kwamba sisi wanaume wacha Mungu atusaidie. Siwezi kusema ya kwamba tutupe watoto ambao maybe umekutana na mama amekuja naye pia ako na hitaji, wewe pia uko na hitaji, amesema mkae pamoja, tuseme ya kwamba tuwafukuze. Lakini lazima when it comes to investment we need to that is the point that I wanted us also to share, because kuna wanaume they give their all wakati inapofika ile hali ya uzeeni, kwa sababu when you give everything in the old age, kuna wale watoto wanakumbuka baba zao. Of course kuna wale wanakumbuka baba zao, the toil that the father did gave into making what they are, na huwa wanafanya mambo makubwa sana. But most of the percentage ya watoto ambao huwa wanakuzwa, wengi huwa wanaegemea upande wa mama. Yeah? Wanaegemea upande wa mama such that a man is sidelined. Watoto wanaweza enda US, wakuje wachukue mama yao waende na yeye, na wewe wakununulie ng'ombe ubaki ukikamua wapi? Huko mashambani. You will never get to follow them. What advice can you give to men such that they prepare for the future to come? Wakati mwingine wacha niseme ya kwamba like 2% ya watoto out of 100%, 2% ndio huwa wanarudisha mkono kusema ya kwamba licha ya kwamba huyu sio babangu mzazi, wacha nirudishe mkono. Na huwa wanarudisha mkono kwa sababu mama yao ako pale. So kumaanisha ya kwamba utapokea kile utapokea kwa sababu mama bado yuko pale. Lakini kwa kusema ukweli, wazazi wengi huwa hawapokei msaada wote wakati wamesha invest mali yao, wameuza hata mashamba, wengine wamebaki fukara, wakidhania kwamba wacha nimpeleke huyu mtoto shule, atakaya mwisho atakuja kununulia mali kuishi. Mwisho wana mbulia patupu, wanakufa mawazo, na wanabaki wakiwa wanalia. Kwa hivyo la muhimu sasa, la muhimu ni kwamba hata kama unafanya haya mambo yote, hakikisha ya kwamba unatenga nafasi ambayo wewe mwenyewe hata unapoingia uzeeni unaweza kusema ya kwamba wacha nikae hapa, nitulie hapa. Kunapotokea jambo lolote, utakuwa na mahali ambapo hata wewe mwenyewe unaweza kuvuna yale kidogo ambayo unaweza. So inahitaji wakati unafanya investment kwa watoto, pia fanya investment yako ya uzeeni. Kuna kitu ambacho sitaki kusahau
Kama itakuwa ya ufanisi haya ambayo tunayoongea, na iwe kwamba wala ambao wanatoka katika ndoa zao wanaachwa waishi hivyo, do you think it can be able to solve these unnecessary breakdowns ambazo tunaona experience in the family today? Ninaweza kusema ya kwamba kwa njia moja wala ambao wametoka katika ndoa zao na wako na watoto wao, mimi naweza kusema ya kwamba in one way or another, wakibaki vile walivyo, it can solve a certain percentage. Kwa sababu ikiwa mimi nitachukua mama akiwa na watoto, then I end up suffering more than I was, then ni heri nibaki kama mama ameenda, niko na watoto wangu wawili, I can invest on those two children without the mother, na at least I can see a good future. Naye huyo kama ameamua kuacha familia yake na ameenda na watoto, then either ayabebe yo msalaba ye mwenyewe, ama arudi a reconcile na mahali ametoka. Kwa sababu tumekuja kuona ya kwamba hawa watoto hata wanapokuja kwa huyu mume mwingine ambayo atawao huyo mama yao, mwisho huo wanarudi kwa mababa zao. Baba zao. So kumaanisha ya kwamba wewe una invest huyo mwanaume mwenzangu mahali yako, yeye amekaa starehe, then anakuja kuvuna mahali ambapo hakupanda hata yeye mwenyewe. So mimi ninaona ya kwamba pia itakuwa vizuri ikiwa utaambia huyo mama yeye ndio mimi nataka kukuoa, na wewe pia unataka mume, basi hao watoto ambao uko nao hebu rudisha wape baba yao, alafu kuje. It might also solve a certain percentage. Asante sana ndugu yangu na mtazamaji mpendwa, we take this opportunity to say so much thank you for your patience, so much thank you for your subscriptions to those who have subscribed to our channel. Those who haven't yet, please do as a favor. Thank you so much for these words of wisdom. Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Asante kwa kukubali kukaa kwenye kikao hiki. Mm-hmm. And having to share your personal story. It's not easy, but it's healing a lot. And while it's healing as well to other men. Kwa sababu kuna wengine huko atasema, si mimi nimekaa 20 years, what is he telling me? Mm. Yeah, we have been through it, but we have not been through it all. Mm-hmm. So, ladies and gentlemen, see you in our next video, and thank you so much for taking your time to view our content. Mungu abariki. Thank you.